vinye natafutwa, yani saa hii hata wasichana kutoka China wameanza kunitafuta. Saa hii natafutwa kutoka, yani natafutwa kila mahali. So mambo mimi natafutwa sana. Kama kuna mtu ambaye anatafutwa na wasichana wengi duniani ni mimi, Kenya mzima. Bro, wacha wivu juu wewe ushaolewa. Nini umengoja kama wanakutafuta? Wacha wivu. Huwezi acha Christine. Kama wanakutafuta nini umengoja? Nimengoja kwa sababu unajua sasa mimi naongojea Mungu. Mungu wangu ni Mungu wa 11 Tower. So mpaka ile siku mimi hata nitapanga harusi bila kuwa nimeambia ni nani na wao. Utaita KRG. So utawa surprise. Utaita KRG kwa harusi. KRG siwezi muita kwa harusi yangu. Kwa nini? Kwa sababu unajua mimi napenda watu wako real. KRG ni mtu ambaye amekuwa akisema ni billionaire. Nikafikiri nimepata colleague billionaire kama mimi. Alafu anaenda anaandikwa kazi. Hata nilikuwa kwanza nilifikiri amenunua hiyo stage. Kumbe ameenda ameandikwa. So alikuwa imposter. Aka-confuse watu, alafu amepata kazi amechukua. Ni kama alikuwa anataka kuhamishwa kwa nyumba. Mimi mambo ya KRG sitaki. Nataka watu wa real. Kama wewe ni maskini sema maskini. Kama wewe ni tajiri sema wewe ni tajiri. Au maskini ni nani? Ni kama unajua kama kuna list ya kila mtu. Who are the struggling artists? KRG ndio number 1. Number 2 ni Eric Omondi. Kwanza kama Eric Omondi anapitia shida sana. Mbona umsaidii kama ndugu yake? Hapana, mimi kazi yangu, wacha nikwambie, hii town, wacha tu nikwambie ukweli. Na nisikie hivi. Kuna watu wengine Mungu wako na kiburi. Mungu anataka wapitie process ndio wa refine. Sasa usianze kuinterfere na process ya God. Eric is going through a process. Si yeye peke yake. Kuna watu lazima, wacha nikwambie, unajua wacha nikueleze. Unajua kwa Bible hakuna mahali unasema kwamba Mungu alikuwa anatumanga ndege zinaletea watoto wa Israeli chakula. Si ni kweli? Wewe kwa unaona Mungu wa Isaia hawezi tuma mtu ndege ikimbie upate hawa wasanii wako walikuwa mahali wanakula burger na chips. Hiyo ndege iwai hiyo burger mwap na ikuletee. Ubaya hamna imani. Generation ya Isaia muamini, mnasema Mungu yupo na mwezi taaminia Mungu awafanyie miracles. Mimi nimetoka kuwa street boy chokora bila family. Street boy na chokora ni the same, so see levels. Okay, nimetoka wewe acha kuniconfuse natumika na shetani sasa. Sikiliza, kutoka kuwa mimi kisigino yangu iko na nimekuliwa na chawa nyingi sana. Lakini saa hii kwa nyumba yangu niko na over 100 pairs of shoes. Mimi nimestaki sasa nataka kufunga show. So ule Yesu alinitoa that far. Nyinyi hamumwamini. Hamumwamini huyo Yesu kwa sababu mimi siwezi interfere na process ya God. Ladies and gentlemen, the one and only the richest artist in Kenya. Not in Kenya. Please, ni address na heshima. Sawa, the richest. Mimi ndio richest gospel artist Africa. Kai, Jesus. Benjamin. Nani taja mwenye ananishinda? Sinacha kwa wapi? Sasa Sinacha. Benjamin Dube kwa wapi? Views za YouTube ni tofauti na mfuko. Ladies and gentlemen, the richest artist in Africa.